singe iSwahili. Yena haha. Mfufi. Mzalo wa Malindi. Tumekulia na madagaa kuvindua. Atuvui karambisi. Ha. Mimi mfufi halisi. Kula fufi nalijua. Mfuwaye karambisi. Na papa wenye hatua. Wala sivui vigisi, mishipi ninasumbua. Na kuambia lewa, mimi mtoto wa Malindi. Malindi. Ase, sivui bahari ndogo, kutia nanga fungoni. Navishika na vigogo vilivyo zama majini. Na wala siwezi ogopa daga na dhabini. Mimi mvuvi halisi, mtoto wa Malindi. Mtoto wa Malindi. Rasta sele avuma daga. Na wata sifanga kusi, na nguru na yapiga. Respect, bomb o'clock, I and I, rest of seven. Na jitupa na maleba, tangulia dani kwa dani. Paji yangu ni depima, thalatha usalathini. Lewa molikani tani. Navu yao na maayo. Na mavuvi kazi kazi. Siogopi wala kusi. Na mawibi ya kodani. Wey. Ni watoto we. Sicheze wavuvi wa zamani we. Sisi wavuvi wa zamani we. Tumetoka Malindi. Hatuvui ulikoni. Ulo sako. Bombo Club. Yaman. Bila uvuvi wa juya hauna themani. Pita pita baiga mabobo. Samaki wa hali. Zaliwa Malindi nimekuja Nungwi. Sasa naishi hapa. Hafele yehe. Zele haja ukabado. Nasai. Naki Nungwi nakijua. Tahadhari nakwambia. Waeri.